Habari ya vijana? Ah, mimi pia kama mimi kama pia MC nimesema niwatembelea huko hivi. Kufanya vizuri. Najua kwa mtu ako salama. Tuko salama. Tuko fresh, tuko poa. Na kuna kitu inaitwa BBI. Mshasikia kitu inaitwa BBI? Zi bado tu nasikia inaitwa BBI. BBI wakisema ni baba ni bibi ya Ida. Baba ni bibi ya Ida. Eh. Kwa Kiingereza ni Building Bridges Initiative. Na mimi kama MC yoni mlichagua niwapresent huko. Nimekuja hapa mniambia agenda 5. Kama vijana nataka include kwa ile BBI agenda leo agenda 5 yeah kama vijana yeah msemi niko na agenda moja sema hiyo moja before dema kule fair ama dema kukula fair na dema na haga wallahi dema na faku shikwa perikuo kama miti prison huko akafungwa huko kule marago aongezage haga kama na hiyo basi hapo msemo next Mimi kuna staff hapa hivi wangu yanikarisia sana. Staff gani? Unapata hiyo wasetu na share keja. Eh. Ati sometimes nimetulia hapo kwa keja. Nasikia jamaa anitext ananiambia ati demu yake anakaa hivyo. Nasikia msee ananiambia mimi ni like ni sake form nini ya? Msee hiyo Yo tunaoni baya. Yo kitu mnashia nyumba. Mnashia nyumba ndio nakutext ati itoka. Yo kinaribu brain. Alafu na kitu kingine. Point nyingine. MC akijenge nyumbani nini bana? Ni pesa kwa kujenga mateja moko. Aina noma. Serikali itaangalia store na rentals. Yeah. Me my point. Point yake kwa hivi. Sisi kama vijana before goods and services zilipiwe lazima malisafi ende chain ama mnatikiaje yeye kwa sababu siko fit ende chain ilipiwe alafu kuna nyingine mnasahau hapa kidogo sana kuna nyingine mnasahau gani vijana waache kunyonga mangi sana yani kama commit suicide unaweza fanya runga moyo ikufe runga moyo inaweza vunjika inaweza kufa kunyonga mnaje mangi unapanga umeweza si ndio mnapata kura yeah kwa sababu wala tena kwa kama umeweza ama ni aje hapa amejika 5 hizo ni kama 4 ingine kuna zingine mnasahau lazima igue pale kwa BBI agenda wiki gani agenda gani bwana tunaweza weka hapo mjadiliane kuna zingine mnasahau acha tukajadiliane kuna zingine mnasahau bundles Yeah, point kama hiyo. Bundles lazima iwe less. Bundles lazima iwe less. Unapata 502 kuja. Mimi kama MCA napewa na shilingi 115 jamani. Hiyo sio ameniua. Mwanzo amekuwa hapa. Bwana mimi unanipata na shilingi 5 500. Sasa naona sasa hiyo ndio shida. Alafu wewe unakuwekea 115. Eh, 115 bali hiyo. Ah, hiyo ni mtu. Ingine? Sisi kama politician sasa kama nikifunga mkutano lazima tunate talents za vijana. Kama kijana hapa na kipaji amezaliwa maybe unajua kitabu cha kijana kuna kipaji. Kuna watu wengine wanazaliwa napata macho yake ni nyanya. Tunapatia shamba ya tomato aanze kupanda nyanya huko. Sasa mimi MCM ukiniangalia niko na talenta gani? Wewe kipaji gani? Kuenda mjengo na suti. Kuenda mjengo na suti. Eh. Hebu sikia hapa si ameweza. Hapo kwa sasa. Si na job lakini. Nini mbakie poa? Mimi lazima nifikishe ripoti. Hiyo lazima before BBI ito wewe. Fikisha. Hapo hapo. Asante. Twende tukiko pamoja.